Mawili jaribu kuondoka sasa, pasi moja ya kuchungulia pembeni huku Mino mtungi ndani kule pigwa utosi na kataa tena bado Bajana. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake ya soka kwenye mchezo mmoja Bajana amefunga magoli mawili kwenye mechi moja. Bajana, niambia kwanza experience yako kwanza. Tuongee kuhusu experience yako ya kufunga magoli mawili kwenye mchezo mmoja, mchezo ambao unahakikisha ushindi kwa timu yako. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni moment nzuri, moment ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sijawahi, ndo mara yangu ya kwanza kufunga magoli mawili, so namshukuru Mwenyezi Mungu na kila kitu namrudishia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amesababisha mimi kufunga magoli haya. Wewe ni sehemu ya wachezaji ambao ni wachezaji viongozi uwanjani. Unazungumza kwamba ni kweli kuna nyakati mlikuwa chini na mkawa boosted kiasi ya kushinda mechi zote mbili? Msala mpira, kuna wakati timu inaweza iko chini na tunajimotivate wenyewe ndani kwa ndani kwenye timu. Kama sisi wazoefu kwenye timu yetu na kuna vijana pia tunakaa tunazungumza. Tunarudisha morali kwenye timu na ndio maana timu imeweza kurudi kwenye momentum na tumeweza kupata matokeo ambayo yametufanya tuje kwa juu nafikiri. Top of the table sasa hivi tunavyozungumza. Kuna baridi kiasi, lakini hebu tuzungumze kuhusu future ya Azam Football Club pengine kwenye michezo inayofuata. Mwangaza ni mzuri. Tuendelee kumomba Mungu na Mwenyezi Mungu atuendelee kuepushia injury kwenye timu kwa sababu timu iko vizuri na momentum inazidi kupanda juu. So kila mmoja wetu tukisimama vizuri na tukashikamana na imani tutafanya kitu msimu huu. Anaweka ndani na izima. Oh, chuma ya tatu. Chuma ya tatu bwana we. Wametepeta tepe tepe. Chuma ya tatu hizo za Sospeter Bajana. Anaandika bao la tatu kwa upande wa Azam. Alikuwa anaondoka bwana mdogo.